Chikana kuimiri nyasumba kitoko chilekeze makoti. Hitolo tuti. Asafu safu. Sasa keki. Kukumachi mananduru. Oye. Jamani kukumachi ibulata lisibulite. Jie. Bosha wipa. Sasa ireta kubalo menabam. Timaga kukumachi timaga. Obeja sana nzazi. Moto tamani sana bashabiki bane eh bane mchimoto na leni swali limo umulukula una mala nuruki kuruha kawaida mitano zili pendwa nuru ah ndo nene na alemaga sasa kinalemaga naleme bodi mbololo makirikiri natogoni shindikiraha naleme chage naleme chage mashaka ndaga ndi ndi shindikirage nakame to profession. You cannot stop me. Hey, manya kahoyo, asodiche.
Hey, but the governor, Majimoto, Elevina Yashira,